Ajali nyingine katika barabara ya Wazo kutoka Kibaoni Tegeta kuelekea kiwanda cha Twiga Cement, ambapo lori lililobeba saruji kutokea kiwandani na kuferi breki kuingia katika maduka ya watu, huku likisaga baadhi ya pikipiki na bajaji zilizokuwa kando ya barabara hiyo. Aidha, katika ajali hiyo watu 6 wamejeruhiwa, huku 2 wakitajwa kuvunjika mifupa na kukimbizwa katika hospitali ya Kitengule iliyoko jirani Kibaoni, na wengine kupewa rufaa kwenda hospitali ya Mwananyamala. Katika tukio hilo, jeshi la polisi liliwahi kufika pale katika eneo la tukio na kuimarisha ulinzi. Hata hivyo, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Saadi Mtambule amepongeza hospitali ya Kitengule ambayo imekipokea majeruhi wa barabara hiyo mara kwa mara. Pia ametoa pole kwa majeruhi na wahanga wa ajali hiyo na kusisitiza nia ya serikali ya kupanua barabara hiyo katika mpango wake wa muda mrefu, huku akieleza kufikia hatua za mwisho za kuanza kwa magari ya mizigo kutumia njia ya mchepuko kama utatuzi wa muda mfupi kupitia nyuma ya kiwanda cha Twiga. Na kama serikali tumeendelea kuchukua hatua, na hasa kwa kushirikiana na wenzetu wa TANROADS wanaosimamia ujenzi pamoja na ukarabati wa mabarabara haya. Na tunachofahamu na kuambia wananchi ni kwamba tuendelee kuvuta subira, kwa sababu serikali ina mpango mahususi wa kuifanya hiyo barabara badala ya kuwa njia 2 iweze kuwa njia 4. Kwa hiyo haitazuia tu hizo ajali, lakini pia itasaidia kupunguza jamu ambayo imekuwa ikitokea sana kwenye maeneo haya. Kwa hiyo naomba wavute subira wakati serikali inaendelea kuchukua hatua za kuhakikisha barabara hii inatanuliwa na hivyo inakuwa rahisi kwa kupitika. Uongozi wa hospitali binafsi ya Kitengule pamoja na kueleza utayari wa kuhudumia ajali za mara kwa mara zinazotokea katika barabara hiyo, pia anaeleza nia ya dhati ya hospitali hiyo kuisaidiana na serikali katika kutoa huduma kwa jamii inayowazunguka katika hali ya udharura zikiwemo ajali. Kama Kitengule na tunapenda kuhakikisha kwamba watu ambao ni majirani zetu au jumuiya ambayo tunakutana nayo, tutaendelea kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunatoa huduma za haraka kila inapotokea ajali kama hizo, kwa sababu ajali, mtu anapata ajali hajaiombea na anakuwa hajajiandaa. Kwa hiyo ndio maana sisi kama hospitali ya Kitengule kila ajali zinapotokea siku zote tunapokea, tunawatibu, tunapata tiba ambayo ni sahihi, lakini pia inapokuwa inahitajika kupewa referral kwenda aidha Mwananyamala au Moi au Muhimbili, basi huwa tunafanya hivyo, na tunashukuru sana siku zote tunapata ushirikiano kutoka kwenye hospitali ya Mwananyamala na Moi pamoja na Muhimbili, hawajawahi kutuangusha. Kwa hiyo nafikiri ushirikiano huo kati ya hospitali ya serikali na sisi hospitali za binafsi uendelee kuwepo, lakini na sisi tunamhakikishia mkuu wa wilaya na serikali chini ya Rais Shupavu, Rais Samia, kwamba hospitali ya Kitengule itaendelea kuhakikisha kwamba tunatoa huduma kila inapotokea madhara kama haya, ili kuhakikisha kwamba mwananchi Mtanzania hapotezi maisha wakati sisi tu. Asante sana. Naitwa Mkatu Kiraja, ni mkazi wa mazingira ya hapa Wazo Kiwandani. Kwa area ya hapa inaitwa Wazo KKT au msikitini maarufu. Namna ilivyotokea ni ajali ambayo imetokea ghafla sana, kwa sababu gari lilitoka huko juu kiwandani wakati inatoka kupakia mzigo, ilikuja limefeli breki. Sijajua ni breki ilifeli au ilifeli gari, lakini ilikuja liko kwenye mwendo wa kasi ya ajabu sana, ambayo kwa mbele yake wakati inakuja palikuwepo na mama mmoja amepakizwa kwenye bodaboda. Ni mama mtu mzima, kwa unaweza kumuita yule bibi, alipakizwa kwenye bodaboda, akawa na yule bodaboda, afu kuna bajaji mbele yake inashuka. Sasa wale situation hawakuiona kwa sababu ilikuwa ni nyuma yao. Yule dereva aliyekuwa anaendesha gari hapa alishaona kwamba hawa watu siwezi kuwakimbia tena kwa kwepa, kwa hiyo aliwafuata moja kwa moja. Sisi tulijua pale wale walikuwa wamepoteza uhai wao. Kwa hiyo tulichokimbia baada ya kuona mshindo ule ulipiga, maana ilikuja ikagonga nguzo ya umeme. Ilipokuja kugonga nguzo ya umeme, baada ya kukwepa kwamba isiendelee kuingia kwenye barabara kukwepa, akagonga nguzo ya umeme. Kwa alipogonga ile nguzo ya umeme ndio akawa amehama njia, ameshakuja huko upande wa barabara, amekisha barabara. Na gari imesimama. Sasa pale tulikuwa tunaona ile shoti za umeme zinapiga, na sisi tunapiga kuja kuangalia ni nini kimetokea zaidi. Bila kufika pale, yule bahati nzuri tunasema ni maajabu. Mimi nimeona mjiza wa kwanza kwa leo, kwa sababu ni mjiza ambao naweza kuita mjiza, kwa sababu ni kitu ambacho sijawahi kukiona, yani kitu ambacho ni cha nadra sana kukiona, kwa sababu sisi tulitegemea kwamba yule mama pale juu atakuwa amekufa.
ila bahati nzuri Mungu ni mwema, nilikuta mtu anapumua, ila tukaenda kuomba msaada kule Kitengule kwa sababu ni hospitali ambayo ilikuwa karibu sana. Tuombe msaada wa ambulance hizo kubeba majeruhi ambao wamepata majeraha wapeleke kupata msaada wa matibabu, lakini tulifika kule tulipewa majibu ya kwamba wale hawawezi kutoa usafiri wa ambulance kwa sababu ni hospitali ya binafsi, mpaka hospitali ya serikali ndio inaweza ikawa inatoa usafiri wa ambulance. Na hii gari ilivyo fail break kuanzia kule juu, labda iligonga nini na nini hapo katikati? Kwa haraka pale wakati inatoka kule juu mpaka inafika pale kanisa la PKT pale, ilikuja sijaona ajali yote kwa pale, ila ajali imekuja kuanzia pale hapo ilipofika pale msikitini pale, kuna njia inakata inaingia uchochoro, ndio pale gari dereva alipoitoa barabarani kuleta uchochoroni, lakini hapo ndio ajali nilipoanza kuziona kwa macho kwamba kuna huyu wamepitiwa, kwamba wale wa kwanza ambao niliwaona ni yule mama na aliyekuwa anapatiwa na bodaboda pale juu na hizi bodaboda, na kuna nyingine tairi iliyotoka hiyo, kuna tairi hapo imetoka, wewe angalia huko tutaziona hizo, ilienda kugonga kule, kuna chini kule mbele kule kuna bajaji ilienda kugonga, ilichomoka kaenda kugonga kule bajaji. Ndio situation iliyotokea kubwa sana, na kwa haraka hakukuwa na msaada wowote wa polisi wala nini. Sisi ndio tuliweza kuhangaika kwenda mpaka kupiga simu polisi makao makuu wa usalama, kuwaambia kwamba hapa kuna tukio moja mbili limetokea, na kwenda pale Kitengule kupata msaada wa nini, waambie sisi kuweza kuokoa majeruhi ambao wamepata ajali. Asante sana.